kiganiro good morning bashiriano indundi turi kumwe na Armela Igiraneza hamwe na Vanessa Nimperetse ni Sharman TVT kwenye kipindi cha shamsham za pwani nikishirikiana na wenzangu Rahma Uthmani Adija la Dolphin. Alright, mga vizio vizika ni The Star System kwa mama mubizi ni Big Kuri Mikro kama di kume kandi na Anj Minush tuwe kume kandi na DJ Alida ikigana ni PM So I'm Rambo OG avec Keza Dorsi. Hii ni The College, nimekuambia mi is your boy Remson Burundi na nipo na mwanangu Kaber na Mkav. Yeah, yeah, ami mi mswahili mwenye bachelor degree.